Wale waliokufa kwa kadri walivyotenda. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni Jumapili ya 17, katika Jumapili zilizopita, katika masomo yetu kutoka Injili ya Marko, Yesu amekuwa akija kwetu na kudhihirisha kwamba yeye ni Mungu kati ya watu wake, kwa sababu kupitia mambo aliyowafanyia watu miujiza, iliweza kuonyesha kwamba huyu ni nabii mkuu, huyu ni Mungu ambaye amekuja kwa msaada katika maisha yetu, na hivyo wengi waliweza kumkimbilia. Jumapili iliyopita alijidhihirisha kwetu kama mchungaji mwema. Bwana mchungaji mwema ni kumaanisha kuna wachungaji wabaya, wachungaji ambao hawajui kondoo zao, na kama wanajua, wana mpango wa kuweza kuwaua na kuwala na kuweza kuwapoteza. Hawajali yale wakondoo wanapitia, bali hao waweze kushikisha tumbo zao na kuweza kuendeleza mambo yao wakitumia nguvu za kondoo hao. Ndiposa Yesu akaja kwetu, yeye ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema anawajua kondoo wake, anajua wakondoo wake wakati wanataka kwenda malishoni, na malishoni ambapo wataenda ni pahali ambapo hapana hatari yoyote. Mchungaji huyu anawatangulia kondoo wake, kumaanisha anajua kule anapowapeleka. Na mwanamtu ama hatari yoyote anaweza kukabiliana nayo kwanza, kabla kondoo hawajaweza kufikiwa na hatari hiyo. Ndiposa Yesu akawasema, naangalia sana na ninawaona nakama kondoo, watu wangu, watu wakuu ni wana kondoo ambao hawana mchungaji. Na kwa sababu wachungaji walikuwa wanajitakia makuu kutoka kwa kondoo hawa, kutoka taifa la Mungu, ndipo yeye akaweza kujitambulisha kwetu, kwa sababu yeye ni Mungu kati ya watu wake, yeye ni mchungaji mwema aliye katika zizi lake, ataweza kuishi na amani na hataweza kukutana na hatari yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiposa baada ya kujijulisha yeye ni mwanakondoo, anaelewa kondoo wake, kondoo wake wanajua sauti yake, wanajua mchungaji huyu, ndiposa akawa mlimani siku ya leo katika Injili yetu, na akaweza kuona umati wa watu, watu wengi wanamtafuta. Jina hili limetumika vizuri sana, wanamtafuta nani? Wanamtafuta Yesu ambaye ni mkuu kati ya maisha yao. Wanamtafuta kwa sababu wamemtambua kama Mungu ambaye ni msaidizi katika maisha yao. Ndiposa wanasukumwa na ishara ambazo waliweza kuziona. Wagonjwa waliweza kutibiwa naye, wale wote walitibiwa, ndio hawa wanamtafuta Yesu. Wale wote ambao walitolewa pepo, Magdalena, Maria Magdalena, ndio wote wa hili kundi wanamtafuta Yesu. Wale wote ambao walifufuliwa, Lazaro akiwepo katika kundi hili, anamtafuta Yesu. Wote wanamtafuta kwa sababu walimtambua katika imani na matumaini. God is good. Na ndiposa Yesu akawaangalia wakija, akajua kweli hawa wamenitambua kwa mwana wa Mungu na Mwokozi katika maisha yao. Na hivyo basi wakimtafuta katika imani na matumaini, huyu Mungu ni wa maajabu. Hebu sikia vile anavyosema. Baada ya kuona umati unaja kwake unamtafuta, aliweza kutambua, kwa sababu ni Mungu, aliweza kutambua shida ya hawa watu, aliweza kuchukua maombi ambayo iko ndani mioyo ya hawa watu, aliweza kuchukua shughuli zao za maisha. Na ndiposa akawaambia na kuambia, tulipo tutatoa wapi
mikate ili hawa watu wale. Ukisoma kitabu cha Luka na Mathayo utaona ni wanafunzi wa Yesu katika muujiza huu waliweza kuona umati huu mkubwa, umati ambao tunaambiwa ni wanaume 1,500, na katika mkutano wote hata kanisa hili utajua kwamba wamama ni wengi kuliko wanaume, na pia watoto ni wengi kuliko wanawake, kumaanisha idadi hii sio 1,500, ni wengi zaidi. Na Yesu akawaangalia akaona jambo ambalo wanafaa kuwa nalo saa hizi ni kwamba wanataka chakula. Katika kitabu cha Mtakatifu Luka, wanafunzi ndio waliambia Yesu wachukia hawa watu wakatafute chakula. Lakini hapa ni kwamba Yesu mwenyewe pia alitambua kwamba hawa watu wanahitaji chakula. God is good. Na walikuja wakamtafuta Yesu. Masomo haya sio ya Israeli wakati ule. Masomo haya ni yangu na wewe. Kila mmoja wetu ametoka katika sehemu yake ya maisha, katika nyumba fulani, katika familia fulani, amekuja hapa na Yesu anatuangalia na anaona mambo ambayo imetuleta hapa. Anajua ombi lako, anajua mpango wako, anajua mahitaji yako kabla hujaja hapa. Kama vile alivyowatambua na kujua kwamba hao wanataka chakula, na akamwambia Filipo, mwanadamu kama mimi na wewe, tutatoa wapi mikate ya hawa watu waweze kushiba? Angalia mwanadamu. Na hapo ndipo tunasikia kujua tofauti ya Mungu na mwanadamu. Fadhali mpango wa Mungu sio kwa mwanadamu. Mafikira ya mwanadamu sio mafikira ya Mungu. Mungu ni Mungu na mwanadamu ni mwanadamu. Na hapo tunaona Filipo wakati aliangalia umati huo akashtuka. Na kwa sababu yeye ndiye alikuwa anakadiria matumizi ya pesa, anamwambia Yesu, pesa ambazo tuko nazo haziwezi kununua mikate ya hawa watu. Tayari hii shida imekuwa kubwa kwa mwanadamu huyo anaitwa Filipo. Tayari ameona hii chakula kitakuwa kidogo tukilinganisha na watu ambao uko hapa. Na ndiposa anamwambia Yesu, pesa ambazo tuko nazo hatuwezi tukanunua chakula kingi. Lakini ameshindwa na amesahau nani ambaye anamuuliza tutatoa mkate wapi? Huyu ni Mungu, na Mungu akiwepo mambo yote yatakuwa nini? Sawa. Kumaanisha mafikira ya Mungu sio mafikira ya mwanadamu. Tayari Filipo ameona shida, naye Mungu haoni shida, ameona suluhu. Na ndiposa tunamwona endelea naye. Wakati alisikia Filipo amejibu kivipi, chakula ni kidogo, kama mwanadamu na yeye anaingilia kati, anasema kati ya umati huu kuna mtoto mdogo ambaye ako na mikate mitano na samaki wawili. Na anaendelea akasema, lakini hii ni nini ukilinganisha na umati wa watu hawa? Kumaanisha andelea mwenyewe aliyokulima aliona shida, na hapo ndipo Kristo anaingilia kati maisha yetu siku ya leo. Watu wa Mungu, Mungu anatubariki na Mungu ametuwezesha kutupatia vitu tofauti. Lakini mara nyingi sisi kama wanadamu, na hapo ndipo tumekwama kuweza kuendelea na maisha yetu na kuwa na imani tosha mbele yake Yesu Kristo, ni kwamba sisi mara nyingi ubinadamu wetu unatuwezesha kuona utogo wa Mungu wetu bila kuona ukubwa wa Mungu wetu. Hapo waliona mikate mitano na samaki wawili. Hii ni nini mbele ya hawa watu? Lakini Yesu anataka kutuonyesha, na Mungu anataka kutuonyesha, taifa la Mungu, tusiwe kila wakati tunaongea utogo. Tusiwe kila wakati tunaona shida ambazo tuko nazo. Ombi tuko nalo, mipango tuko nayo,